Leo tutafanya nyimbo tofauti kwa tutachezea kwa minor key. Tutachezea kwa D minor. D minor iko hapa. Hii shape imetoka kwa A minor. A minor tunashikanga hivi. So E string number 4 unashika na middle finger hapo. String na kwa fret, second fret. String number 3 unashika ring finger hapo, string number 3. Na string number 2 unashika na pointing finger kwa fret number 1. So hiyo ndio A minor. But mimi huwa napenda sana kuishika hivi, nabadilisha vidole. Ring finger inashika number 4. Small finger number 3. Na middle finger string number 2. Hii kidole naacha imehangi hivyo. So inakaa shape yake iko hivyo. So hiyo ni A minor. B minor itakuja step higher. Yani B minor. C minor ndio hiyo. Kutoka kwa C minor tunakuja D minor. D minor ndio hii. Na zile kodi tutatumia ni D minor, G minor. G minor unashika kama hivyo. String number 4 unashika kwa hii 5th fret unashika string number 4 na ring finger. So pointing finger inashika string number 1, 2, 3 kwa 3rd fret. Hiyo ni G minor. Kutoka G minor ni A minor. So zile kodi tutatumia. Kodi zenye utatumia kwa rhythm ni hizo. So kwa solo hii ni D minor. Na tukitumia ile version ya D minor utacheza G minor hivi. So D minor iko hapa. Hii ni D minor. So ukiwa D minor, D minor, E minor, F minor, hadi G minor. G minor itakuwa unaishika hivi G minor. Na A minor ni hapa. So hiyo nyimbo inaanzaga kwa hii. But sitashika kodi, the whole kodi hivi. Nitaanza kwa hii string. So tuanze hapa. Kuna pati yenye atachezea hapa na kuna yenye atachezea kwa A minor. So tuanze. Tukua tumeshika kodi hivi. Tuanze na string number 3. But saa tubadilisha, tuondoe kidole ndogo, tuweke ring finger hapo. Na hii middle finger hapo string number 2. Na pointing finger string number 1. So itaanza hapa. Sorry. So yours. Siko aiyalenge golirika niye dalie. So anza. So part ya pili hii ni D minor, G minor, A minor. So itaanza kwa hii. Kwa hii venye umeshika D, A minor hapa ndio utaangusha hii kidole.
So utaleta hii ring finger hapa. Alafu huku umeshika hiyo kodi hivyo, badala ya kung'ang'ana sana, weka hii ring finger hapa kwa hii kidole dogo. Kwanza hapa sasa, alafu sasa urudi kwa hii venye tulikuwa tumeshika. So weka hii ring finger hapa, ishike hizo string mbili. Then venye tulikuwa tumeshika hapa, so inakuwa hivyo.